Yazi. Sasa kazi niliopewa mimi ni kazi fupi lakini kubwa sana. Sababu ni kazi ya historia. Ni kazi ya kukabidhi kadi za wanachama. Na nimeambiwa kwamba kuna rundo la kadi tunarudishiwa. Halafu ndio nianze zoezi la kukabidhi kadi. Sasa mwenye lile rundo angenipatia ili nisielewe kuifanya hii kazi ya kihistoria katika nchi yetu. Viongozi wa ngazi mbalimbali na wanachama watarajiwa. Ninachotaka kukabidhi hapa sio rundo la kadi. Lakini tunakabidhi salamu kwa bwana mkubwa. Sasa kiongozi utaamua utaratibu wa kufanya kwa salamu hizi. Na katika maelezo ambayo mwenyekiti ameeleza kwa urefu sana, jibu lake kuna mwandishi mmoja alisema hivi: nothing except exploitation and injustice may separate people, but nothing can unite people to more than the community of ideas as an aspiration to justice. Kwa hivyo kiongozi, hizi kadi ni mpya kabisa, wala hazijaguswa, chache tu, lakini nimeambiwa ni kukabidhi. Profesa, wewe ni mjomba wako, rafiki yako. Sasa utajua namna ambavyo utaweza kumpatia. Mheshimiwa, naomba tu nikukabidhi hizi kadi hizi. Kama atakuwa na ubavu wa kupata wanachama wapya, basi anaweza akakabidhi. Kama atakuwa hana, basi itakuwa na hizi bendera mpya kabisa. Utaamua mwenyewe namna ya kufanya. Kiongozi, ni hayo tu nitakatudia. Asante sana. Asante sana. Sasa tunaenda kwenye zoezi la kihistoria. Na nina maelezo mafupi sana. Maalim, sisi tulipozindua hiki chama tulitenga kadi maalumu ambazo viongozi wetu mbalimbali walizichukua, lakini kwa premium. Baadhi ya wale viongozi wetu walizichukua kwa premium walikumbwa na madhuruba hapa katikati. Sasa wakati jana tunajadiliana tunakusanya kadi, kiongozi mmoja akasema, lakini kwanza tuna kadi ambazo zinapaswa kuwa reissued kwa sababu